Ili support huyu mtu ya kitendawili siku ingine huko nyuma. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Si namna hiyo? Kufika huko akataka kunipeleka hei kunifunga nikamwambia. Nikawachana na yeye, nikawajia Kalonzo. Sasa Kalonzo akakuja. Ile makosa tu nilifanya sikumwambia Kalonzo huyu mtu apiti. Sasa Kalonzo ameangaika na yeye 2012 ikapotea. Amejaribu tena 20 ngapi? So kwa sababu Steven wewe umejaribu kusaidia huyo imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa, my friend, nimesikia mumemwambia Steven ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport. Lakini mwisho nikakuja nikapima nikaona wenye kusimama ni wengi. Lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa. Si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo wewe enda panga na wenzako. Mpangane namna hiyo alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza unajuaje? So twende polepole namna hiyo. Hakuna haja ya so polepole. Unajua Kalonzo hawa watu saa zingine wanatu enjoy. Kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais. Mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao. Ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Steven, wewe umejaribu kusaidia huyo imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas, Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.